habari zenu ndugu watazamaji loleza tv mara nyingi tunakuletea vipindi vya aina mbalimbali mimi ni mtaalamu wako mwandambo maada leo inahusu madhara ya kuto kuelewana wazazi katika nyumba yanavyoweza kumdhuru mtoto kunapotokea hali ya kutokuelewana kati yao hali ya mikanganyiko kati yao na kuna watu wengine mpaka wa unachukua mwaka mzima miaka miwili mpaka mitatu kila mzazi anajifikiria yeye kila mzazi anawaza kwamba nina uweza kuishi kuliko huyu mwanamke huyo ni mwanaume nina uwezo kuishi kuliko huyu mwanamke mwanamke anataka kumwonyesha mwanaume kwamba yeye analipa anauwezwa kuishi bila huyu mwanaume na pia bado anapendwa duniani kiasi ambacho mtoto hana mda hata kusema kae na wazazi wote wawili waweze kujadili jambo fulani kuna madhara makubwa makubwa sana na nina uzoefu katika masuala kama haya na nimeyaona mambo yanayowakuta watoto wazazi wawili wanapokuwa wametengana mtoto anakuwa na hali ya kukata tamaa mtoto anakata tamaa kwa sababu hana tena mazungumzo na wazazi wake hawezi kupata ushauri kutoka upande wowote katika pande mbili za wazazi inaweza akatokea labda mzazi mmoja anajali watoto lakini mwingine hawezi kujali hata kama wwote watajali lakini hawatakutana yani yao yakakutana kuhusu ni namna gani waweze kuwalea watoto kwa mgogoro ule unasababisha mtoto kuwa na hali ya kukata tamaa hata anakwenda shule mtoto anaporudi nyumbani anakuwa hana hamu ya kurudi nyumbani kwa sababu anajua nikifika nyumbani ni kwenda kushuhudia baba na mama wakigombana mtoto anaanza kupotea taratibu mtoto naye anaanza kutafuta watu ambao wanaweza kachukua nafasi moyoni mwake badala ya wazazi sasa wanaanza kuwa marafiki wengine na marafiki wako aina mbalimbali kuna wabaya na wazuri lakini ulimwengu mara nyingi tunahofia kwama mtoto anauwezo kudaka jambo lolote baya bila kujali lina ubaya kiasi gani yani lengo lake tu aweze kuiliwaza nafsi yake sasa mara nyingi watatokea watu ambao watamwingiza katika ulimwengu wa kuvuta bangi kuna mwingine wanaweza kamwingiza katika ulimwengu wa wizi kuna wengine wanaweza kumuingiza katika ulimwengu wa ngono yani ngono za mapema kabla ya wakati atajikuta kama mvulana akimwambia nakupenda kama ni mtoto wa kike atajikuta nafurahi kupendwa kwa sababu ndani upendo haupo hawa haambiwi yani anakuta ndani hawazazi hawaelewani Kwao ka anapoambia nakupenda anaona tabasamu ambalo nyumbani halipatikani mtoto tayari anaanza kukua tayari kupendwa anaanza kuwa tayari kwa jambo lolote kwao mtoto ni rahisi kuingizwa katika ulimwengu wa ngono kwa sababu nyumba yao haipo msingi umefunjika msingi umekwisha haribika lakini mtoto anaweza akajikuta pia anaenda katika hali ya kuto kupenda shule inawezekana alikuwa anaongoza darasani labda wa kwanza darasani kwa watano anaanza kwa wakumi wakumi na tano darasani na hatimaye mtoto anaanza kwa wapili kutoka mwishoni au wa mwisho kabisa kwa sababu hata hamu ya shule hana akikaa darasani anawaza jinsi wazazi wake walivyo anawaza jinsi mambo nyumbani alivyo ko mtoto anakuwa katika hali ya kukata tamaa kwa nini kwa sababu wazazi hawajali tena future au maisha baadaye ya mtoto wao na pia kuna hali ya wazazi kuto kuelewana na mtoto wao mwenyewe Eitha kwa sababu dh za mtoto au ukwasababu atamia fulanza wazazi wanajikuta hawana maelewano na mtoto wao sasa mtoto wa namnaye pia anaweza kaa anatafuta nafuu mahali fulani yani binadamu ana nature fulani anapoona kero mahali fulani basi anatafuta pa kuondolea kero yake sasa inategemea ile judgment au akili ya mtoto itampelekea katika mazingira gani ndio maana mara nyingi mtoto anaweza akapata kama ni mtoto wa kike akajikuta ameingia katika mazingira ya kwanza ngono mapema kwa sababu akikutana mvulana wataanza kuzungumza ataanza kuliwazwa ataanza kupewa upendo ambao nyumbani haupo anaambiwa i love you anaambiwa i care about you anaambia ko atakuwa naambiwa maneno matamu ambayo haya hayo maneno hajawahi yasikia yakitoka kwenye vinywa vya wazazi wake in the end ni kutumbukia katika ulimwengu wa mapenzi mapema kabla wakati lakini pia mtoto aliyekata tamaa ni rahis atakinunulia na mtu smartphone ataanza kuperuzi aingie facebook aingie huku aingie huku aingie katika vitu vya mbalimbali ambavyo inawezekana wazazi wangetengemaa wangekuwa wange na muda na mtoto inawezekana ni mama ambayo mtoto asingeweza kuyaiga kwa hiyo mtoto anaweza ataingia katika ulimwengu ambao sio mkakati wa wazazi ko wazazi wanapokuta wakapatana wanapokuja kumwangalia mtoto sio wa kwao tena tayari ulimwengu umekosha ingia kichwani mwa mtoto hilo ni dhara kubwa na hayo ni madhara makubwa sana na mbaya zaidi nakuta mtoto ameingia katika ulimwengu wa ngono lakini apart from that nje ya hapo ni kwamba mtoto baada ya muda hata anapokuja kuwa mkubwa anakuwa ni mtoto anayechukia ndoa anakuwa haipendi anaposikia watu wanaoana anachukia kuoana anakuwa anatamani kuishi peke yake anakuwa anatamani kuwa mtu wa namna hiyo anachukia kama alihisi, alihisi mama anaonewa labda atachukia wanaume kama alihisi baba anaonewa atachukia wanawake kwa hiyo mtoto atabebeshwa mzigo ambao sio wake mzigo wa wazazi ambao ni mzigo mzito mno kwa sababu haumuhusu kwa hiyo ni vizuri sana wazazi tunapoingia katika magomvi ni vizuri sana mazungumzo yetu yawe ni namna ya kutafuta mwafaka ili tuweze kumaliza tatizo lakini wasipotafuta mwafaka atakayedhurika sio wao mara nyingi tunasema katia msemu wa kiswahili anasema mafahari wawili wapogombanapo zinazoumia ni nyasi ntarudia mafahari wawili wanapogombana zinazoumia ni nyasi na maumivu ya nyasi ni magumu sana kuyaona na ndivyo mtoto pia alivyo wazazi wanapogombana mapepo yanapokuwa yameingia kwao pepo la conflict la ugovi napoka limeingia kwao hawawezi kuonja machungu ambayo mtoto anayapata hawawezi kuona machungu ambayo mtoto anayapata ka matokeo yake mtoto anatumbukia katika ulimwengubo hakuupanga asante sana mimi ni Clemens mwandambo taalamu wako wa masuala wa malezi uchumba na ndoa karibu sana usiache kutazama roleza tv usiache kusubscribe roleza tv hapo chini utakuwa unapata vipindi vyetu mara kwa mara na kuna watazamaji wengi wetu ambao wanafuatilia kila wakati na tungependa wewe uwe mmoja wao asante sana na mungu akubariki